Come from teenage. Ah, fundi bana. Ndio, naona tu vitu vingi vimekaza hapa. Grease from building house. Sawa, tazo fundi naangalia hivi hivi nyuma vimekaza hivi. Unaona? Hii nyaya zunguki. Unaona? Kwa from scene, lakini kwa kuwa ni wewe, najua hata kesho utakuja utafanya basi ofisi hii. Fundi hata hapo umenibana. Ngoja mkalize. Mwanangu, ile sio grease ile. Ah, kama kitu chenyewe mwanangu hivi. Niwe bana huko hivi. Bana hivi huko dogo na mbeta sio muda. Fresh mwanangu. Nikuletee. Mimi ni bane kwa nyumba hivi. Hapo dogo nikuletee. Nakuletea huyo dogo huyo. Fresh mwanangu. Poa poa ina mwanangu. Niache bro. Dogo, bro. Niache. Yeah, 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 yeah. So,